Kwa majina naitwa Rose Amoit Okodoi. Nimeolewa hapa ni kwangu. Kuna watoto wawili. Wakati mmoja mtoto wangu mmoja alishikwa na joto mwingi kwa mwili. Nilipouguza mwili wake nilipata joto, yani mwili wote ni joto tu. Joto iko juu sana. Nikamuita babaka nikamuelezea venye mtoto ako. Nilipomuelezea akasema tufanye nini? Nikasema saizi madaktari wamegoma, hatuna la kufanya, wacha tu niende hapa hivi kwa daktari wetu karibu Lydia. Akasema ni sawa. Nilipofika huko nikamuelezea, akakuja akaandamana na mimi mpaka hapa. Nilipofika hapa pia alikuja akashika mtoto mwili, akapata joto, yani mwili ya mtoto akona joto mwingi sana. Ndio akapima mtoto akapata malaria iko juu sana. Akapea dawa. Alipea dawa tende sita. Akapea kwanza hiyo saa. Akanielezea baada ya masaa manane utatoa tena moja umpe. Nikasema ni sawa. Sawa, akaenda. Nikaendelea tu na huyo mtoto na hiyo dosi mpaka venye alimaliza. Alipomaliza nikaona dalili iko kiasi, sio kama vile